Even though our life is hard, our life is hard, our life. Nimepata wazo la kuanzisha timu ya wasichana mpira wa miguu. Wanawake hamjui kucheza mpira. Huu ni mchezo wa wanaume bwana. Mwalimu kaja na jambo jipya kweli rafiki yangu. Kwanza sio vizuri mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu. Nataka mjifikirie, najionaje, mna tabia gani, mmetoka wapi, na mnataka kwenda wapi maishani. Kwa sasa hivi inabidi kutulia, kufikiria mambo ya ndoa na kutunza nyumba yako. Unashindwa kuwa kama dadako Waridi? Hatutaka wewe uwe demu wangu. Nakwambia kila siku vijana hawajui wanachokifanya. Tunafua timu yetu. Unakubali vipi kushindwa na wanawake? Toka darasani kwangu. Unakuja lini kunitembelea baba? Yaani ukiwa na wale wafulana wenzako unakuwa ajabu. Kwa nini uwe kama mtu mwingine anavyotaka wewe uwe? Kwa nini usiwe kama wewe unavyotaka kuwa? Tafadhali usipatie maisha yangu. Mtoto wa mtu ana mimba. Kaleni mwalimu akava vikuku. Hili ni eneo letu? Hapana. Lilikuwa ni eneo lenu, lakini kwa sasa limeshanunuliwa na mwekezaji. Ule uwanja ni wangu na nilishaulipia. Ule ni uwanja wenu wa shule. Mnawezaje kupuuzia ufuatiliaji wakati mnaona kuna vitu vinafanyika mlafu mnakaa kimya? Unadhani hatujui njama zako? Tunakuangalia tu.